kukemea ile tabia ya kuua vijana hawa wanne jana usiku. Wale wamefanya hivyo ni maadui kwa kaunti mzima. Kwa hivyo ningetaka kusema serikali ifuatilie, waweze kushika hawa, tuweze kujua wako wapi. Vile our senator alivyosema, hawa sio COVID-19 ambao wanapotea kwa hewa. Serikali wafuatilie. Tunaomba hiyo kwa pande ya serikali. Ya pili, kwa familia ambao wamepoteza hawa vijana, viongozi wa kesho, ninasema poleni sana. Msubiri muone serikali watachukua hatua gani waweze kuhakikisha hao watu wameshikwa. Cha tatu, ningesema sisi kama wenye kuishi kaunti Marsabit, our security ama security yetu ndio kitu ya kwanza. Kama kuna security, maendeleo itaendelea. Kwa hivyo tutaki kuona watu wachache wakipanga siasa duni ili waweze kufaidi wakati miaka inakaribia elections, waanze kukoroga kila upande. Pande ya Moyale, pande ya Sololo, pande ya Wapi, sasa pande ya Marsabit. Kwa hivyo tunasema hao watu siku yao Mungu atawashika. Kwa hivyo tunataka wale wametoka kwa barabara, hasa vijana wetu warendile ambao wamekasirishwa, ni kweli kitu ya kuhuzunisha na kukasirisha, waongee na wazee, machief na viongozi yao, ili wenye kusafiri waweze kusafiri vyema, waweze kufika mahali, na serikali pia waweze kufuatilia yale imeharibika. Ninasema haya tu, na kaunti yetu inaomba wakue na subra tukiongojea kwa serikali. Asante. Thank you very much.